Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu wa Kristo ambao bado hawajapata neema na fursa ya kumfuata Yesu kuwa Muislamu kama Yesu, hatuwabagui, tunasema shalom. Naam, shukran. Na wa kufuata tunaenda kwake ambaye anaitwa Dr. Sule from Congo, ambaye naye katokea Goma, na mkaribisha aweze kuwatolea salamu peke yake. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mimi bado sijasikia salamu, pamoja mwenyekiti umesema ni tu salamu peke yake. Itake salamu yangu izamie baharini, lazima ivuke nchi kavu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tusiwabague na ndugu zetu wa Kristo katika Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona sauti yao imekuwa nzito zaidi ya Uislamu? Takbir! Allahu Akbar! Goli inaingia. Inshallah. Kwanza nimefurahi mwenyekiti kunipa nafasi niweze kuamkia ndugu zangu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu. Kwa majina naitwa Suleimani Muliri, ama jina maarufu ni Dr. Sule from Congo. Nikiwa mhadhiri wa Kiislamu tunaotetea Uislamu na kuweza kutafuta mfumo ya hao waimbaji wote hapa walioimba na kupiga dance, naamini leo watacha Ukristo watampokea Mtume Muhammad. Salamu alaykum. Wa alaykum salaam. Na shukrani. Na zaidi ya hapo inshallah, na najua kwa mwapa changamoto kabisa. Unajua tuko kwa hiki baridi baridi, watu wanavaa makoti, lazima kuleta changamoto baridi itoke. Sema inshallah. Inshallah. Na zaidi ya hapo tunamhubiri wengine machachari. Kijana mdogo namwomba, ana miaka 8, ambaye leo ataongea kwenye viwanja na mapasta. Karibu kijana wangu, utoe salamu na jina lako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, nimepewa na fursa ili niwatolee salamu. Amani ya Mwenyezi Mungu na rehema zake na baraka zake ziwe kwenu. Amen. Amen. Kwa majina naitwa Muhabbab bin Sule, ama jina maarufu Karnain Junior. Tumetoka Goma tukija hapa Bukavu ili kutetea nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salamu alaykum. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mapa kosha kwamba vitu vipo. Takbir! Allahu Akbar. Ila ningeomba maiki ya msomaji wangefungua sauti vizuri, kwa sababu tugombe muda, na mimi ambaye nawazungumzia hapa, ambaye leo nasimama kwa leo tu ndio nasimama kwa mwenyekiti, ili kuweza kusaidizana ndugu zangu kile ambacho tumepatana nao. Lakini mwenyekiti wetu ambaye alikuwa atatusimamia amesimama boda, kwa sababu alikuwa safarini. Hivi iko anafanya harakati, akiwahi inshallah ataingia leo, na kama akuwahi basi tutakuwa naye kesho. Ila kesho mimi Mungu akipenda nitakuwa mhadhiri, tuseme inshallah. Kwa hiyo nadhani mimi naitwa Ishaka Twaha Muhima Muhabura Kibombobombo Akram almaarufu Upanga wa Radi, ndio jina ambalo watu wanifahamu kwalo. Kwa hiyo nirejeshe mike kwa ndugu yangu ili kuweza kuanza mikakati kama kawaida, kama atakuwa ameshatambulisha watu, na kama hajatambulisha basi atakuwa na nafasi ya kuweza kuwakaribisha ili tuanze mambo yetu kama kawaida. Asalamu alaykum. Wa alaykum salam. Lakini mimi sijajitambulisha. Samahani, nilikuwa nimesahau msomaji wangu. Tuna kijana ni ndugu yetu ambaye alikuwa Katana mnamo mwaka 2016, alhamdulillah kaingia katika dini ya Uislamu na leo ni shekhe tena mhadhiri mkuu. Nitamwomba asimame awatolee salamu. Ndio hapa anaitwa Ibn Katana Ismaila. Kwa hiyo jamaa ambaye anajua kwamba ni mzuri wa Kiarabu, tutamkutanisha na kijana wetu hapa inshallah. Karibu Sheikh. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam. Naitwa kwa jina la Aganze Baguma Yoweli Ismaili, niko mhubiri wa Kiislamu. Nilikuwa zamani Mkristo wa kanisa la Witchem Sepak, na baba yangu ni pastor katika kanisa kuu la Sepake Katana, lakini Mwenyezi Mungu alinijalia akaniongoza kwenye dini ya Uislamu, dini ya Yesu, baba wa imani Ibrahimu na nabii wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barakallahu fikum. Na mkoe nadhani ni pale fursa kuweza kumwachia mwenyekiti mwenza apate kuleta nondo zake. Karibu. Wa Kristo Bwana asifiwe.
na shukuru.